kuendelea. Washiriki walioweza kutinga washiriki wanne mnaona sasa ambao hawako hapa. Nitawataja baadaye watajitambulisha. Watajitambulisha style yao. Nitasema kuna mshiriki ambaye ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Yusuf, naomba simama jitambulishe vizuri. Ya kawaida yetu kwenye simu za kibongo kusevia na majina yale yasio na michongo. Kuna mwenzako kamsevu sweetie, wewe amekusevu omba ndo maana hakupi. Mwanajeshi kaseviwa buti, bodaboda kaseviwa rifti, anayemuongaga kamsevu buzi, uone mngangania kakusevu bundi. Naitwa Yusuf Niza, shiriki kutoka BSC. Mshiriki mwingine anatoka Mbeya, anatoka mkoa wa Mbeya. Anaitwa Elisha Hans, naomba salimia waandishi wa habari. Hata salamu na kutumia, wali gani na kufikiria, nimemisi sana ugali vamia, ulonipikiaga, nipo njiani narudi my dear. Hiyo ni Elisha Hans, amesahau kujitaja. Anatokea Mbeya, haina shida. Anaifuata ni Margarita Patrick, ni mkoa wa Mwanza. Margarita Patrick anayewasalimia. And how long shadow, never wanna let you go. You're my shine when I'm trouble, baby. Never wanna let you go. What's up Tanzania? Ninaitwa Margarita Patrick, mshiriki kutoka Mwanza, BSS mpya. Mshiriki wa nne anaitwa Petro Giles, anatokea mkoa wa Dodoma. Watu wa mkoa wamejitahidi sana. Petro Giles, salimia waandishi wa habari. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Ndio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Jina langu naitwa Petro Giles, kutoka makao makuu Dodoma. Napenda Tanzania. Asante. Na wengine watakaopatikana baada ya kurudishwa, na mashabiki ambao watakuwa ni wawili. Hivyo utaona Jumapili hii saa 3 usiku. Kwa hiyo nawasihi kipindi wako watakaoingia ni 6. Kwa hiyo kipindi cha Jumapili hii mtakuja kujua wengine wawili ambao wananchi wamewarudisha ni kina nani, lakini lazima muangalie kipindi cha Jumapili. Kwa hiyo hao hawapo hapa, lakini mtaona walirije kipindi cha Jumapili wawili wengine. Watakaoambatana na hawa watakuwa wawili. Jumla washiriki 6 kwenye finali ya Bongo Sasa season 11 watachuana pale Ubungo Plaza tarehe 29 Januari. Finali Ubungo Plaza kuanzia saa 12 jioni. Lakini tutakuwa na wanamuziki wengine watakaokuja kuburudisha. Watakuja kutupa burudani. Itakuwa ni Christian Bella, King of Best Melodies, na kutakuwepo Nandi, na atakuwepo Shilole Shish Baby, na mengine masurprise mengine mtayaona mkifika pale. Kwa hiyo ni sio ya kukosa hii, kwa sababu tumejipanga vizuri na kuburudisha watazamaji na watu ambao watakuwa wamekuja kwenye ukumbi. Kwa hiyo nikusihini tu mnunue ticket, mfike, mjione maandalizi tuliyofanya season 11. It's going to be amazing, trust me. Kwa hiyo nisiwachoshe. Niseme tu nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitoa habari zetu nzuri na mbaya.
zote, na tuwahakikishie mwaka huu yote mambo yatakuwa sawa, hamna ile longolo sijui vitu gani story. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kuandika habari zetu na kuwafanya vijana wetu hawa wawe maarufu, kwa sababu bila nyinyi waandishi wa habari hawawezi kuwa maarufu kama wanavyotegemea. Kwa hiyo nyinyi ni mchango mkubwa sana katika stardom yao, katika wao kuwa wasanii. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru sana, na nishukuru tena wadhamini wetu zaidi na zaidi. Bila wao hatuwezi kufanya shindano hili.